kwenye kada ya Kiingereza niliwauliza, kuna mtu anaenjoy, anafurahi anapoona anashindwa maisha? Upo hapa ambaye ukiona maisha yaendi vizuri, unataka chakula ila chakula hakuna, pesa kununua nguo kuna ya ada kuna, kodi kuna, kununua umeme uwezi, yaani masini imekusonga, afu nasema unafurahi sana kwamba unaenda mbinguni. Jamani, yuko anaona hiyo hali ndio ina utakatifu nampeleka mbinguni. Bwana asifiwe sana. Mungu tunamwangalia katika neno lake, yeye ndio hataki kabisa hizo hali ziendane na wewe. Jina la Bwana likabarikiwe sana. Halo. Tunamwangalia Bwana, hataki kabisa wewe uwe mtu wa kushindwa kwenye maisha. Amen. Bwana anataka, na ndio Bwana anakuja anasema nitakubariki, nitakuongeza. Kwa nini? Anataka ufurahie maisha. Aje kwenda duniani uteseke. Amen. La sivyo tusije kuja kanisani kuombea baraka, kwa sababu yangekuwa ni mapenzi ya Mungu watu wateseke. Yakishakuwa mapenzi yake huwezi kuomba kinyume chake, si ndio? Haleluya. Tunajua ni mapenzi ya Ibilisi watu wateseke. Ndio maana tunakuja kwa jina la Yesu tunatengwa. Amen. Wapendwa, tumesema neno ambalo Bwana ametupa mwaka huu ni matunda, ni udhihirisho wa nini? Wa matunda. Amen. Yes, matunda ya agano na baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Udhihirisho wa matunda ya agano na baraka. Amen. Udhihirisho wa matunda agano la baraka. Mwaka jana Bwana alisema nasi, anafunua agano lake kwetu, ametufundisha mambo mengi, lakini kila jambo na wakati wake. Upo wakati wa kuahidi, alafu upo wakati wa ahadi kutimia. Mwambie jirani yako, upo wakati wa ahadi, upo wakati wa ahadi kutimia. Bwana ametuambia mwaka jana ulikuwa ni mwaka wa kulielewa agano lake, kuelewa nini ameahidi. Kuanzia mwaka huu Mungu anataka tuone ahadi zile anazitimiza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Neno langu fupi mchana wa leo linasema, agano litakuongeza. Amen. Agano la Mungu litakuongeza au litakuzidisha. Unaweza kutumia maneno mawili, litakuongeza stroke, litakuzidisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Agano la Mungu litakuongeza. Amen. Litakuzidisha. Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 12 mpaka 15. Neno la Bwana linasema, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyowaapia baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza, tena atakubarikia, tena atakubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa ng'ombe zako, sorry, na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atawapa. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliye tasa kati yenu,
wala kati ya wanyama wenu wa mifugo, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajaye Yesu, lakini atayaweka juu ya wote kwa kuchukia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tunapoanza kutaka kuona matunda ya agano, matunda ya ahadi ambazo Bwana amesema nasi, cha kwanza ambacho nataka ukielewe, amen, ahadi ya Bwana iko kwa ajili ya kukuongeza, sio kukupunguza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ahadi ya Bwana iko kwa ajili ya kukuzidisha na kuzidisha kila kinachokuhusu wewe. Amen. Ahadi ndiyo agano. Agano la Mungu lipo kwa ajili ya kukuona wewe ukiongezeka, kukuona wewe ukizidishwa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Umekuwa mmoja unaishi peke yako tu siku nyingi? Agano la Bwana linataka kulione umeongezeka katika idadi. Amen. Haleluya. Ahadi, agano la Bwana linataka lione mmeongezeka. Kama maisha yako na siku nyingi muongezeke. Amina. Mwanzo wawili. Amen. Baadaye wote wengine. Toka mwanzoni maumbaji, baraka ya kwanza ambayo Mungu alimpa mwanadamu, anasema mkaongezeke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Agano la Mungu halitaki wewe mtoto wake upungue. Linataka likuone ukiongezwa, ukizidishwa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mstari ule wa 12 unasema hivi, na itakuwa kwa sababu mwazisikiliza hukumu hizi na kuzishika na kuzitenda, basi Bwana Mungu wako atakutimizia agano la rehema. Kumbe agano laweza kuwepo alafu lisitimizwe. Unaweza ukajua kwamba kuna habari ya agano kuwepo, lakini hajatimiza. Na ndio Bwana anasema ukiendelea vizuri, ukasimama sawa sawa, yeye atakutimizia agano la rehema. Anasema aliyowapenda mazao. Kumbe agano alishaliweka. Alisha apa kwa Ibrahim, kwa Isaka na Yakobo, lipo. Hata kama walikuwa wanapitia mabaya au maskini, Mungu anasema agano lipo. Nilishasema na baba zenu. Ila sasa mkinisikiliza, mkakubali kuongozwa nami, nitatimiza agano lile kwenu. Maana kile kiapo nilichokiapa kitafanyika kweli kweli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kumbe tatu anasema naye Bwana atakupenda. Cha kwanza utaona upendo wa Mungu mkubwa sana ukikuzunguka. Amen. Upendo wa Mungu wa kimatendo unajidhihirisha kwako. Sio kwamba Mungu apendi watu, anapenda. Amen. Ila kuna baraka, kuna kibali. Halo. Kuna baraka alafu kuna kibali. Umebarikiwa, unahitaji kibali ili baraka ile ifanye kazi ya kuleta baraka hiyo ambayo inatakiwa. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu baraka ni nguvu ya Mungu ambayo iko ndani yako inayotaka ikufanikishe. Amen. Kibali kinakupa nafasi, kinakutengenezea fursa za hayo mafanikio kutokea. Kinatengeneza fursa ya ile baraka, ile nguvu ya Mungu kutenda kazi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa maneno ambayo kibiblia inaangalia, unaangalia fuelewe. Kwani ikiwa nimebarikiwa, wapendwa, tumebarikiwa wengi tu. Amen. Bado tunahitaji kibali kiweze kututengenezea fursa za mafanikio. Amen. Wana wa Ibrahim wote wanatembea, wote hawa wako katika agano la baraka. Alafu Mungu anasema kwamba lakini bila agano halijatimia kwetu, nataka nilitimize. Mungu anasema
Biblia inasema kwamba atakupenda alafu atakubarikia. Maana yake nini? Atakupa ile nguvu ya kukusaidia wewe kuvuka. Nguvu ya kusaidia wewe kushinda. Nguvu ya kukusaidia wewe kuinuka. Kupita hata juu ya vikwazo, hiyo ndio baraka. Amen. Baraka huongeza. Haleluya. Na baada tu ya kusema kwamba atakubarikia, Biblia inasema atakupenda na kukubarikia, alafu inakuja leo na kukuongeza. Tena atakubarikia uzao wa tumbo lako. Maana yake atakuongeza. Akichakubariki, Mungu anataka uongezeke, ndio baraka nguvu yake hiyo. Alafu anasema atakubarikia uzao wa tumbo lako. Maana yake nini? Atahakikisha uzao wa tumbo lako unaongezeka. Hivi kuna mzazi ofisi wako labda. Lakini kuna mzazi anapenda azae hapo watoto wanakufa. Unataandika na mtoto anafika miaka mitano mmoja. Unataandika na ujauzito na mtoto amezaliwa miezi miwili mitatu. Eh? Unaona amekufa tena. Kwa akili zake kabisa anataka mtoto azae aone watoto wanakufa. Upo? Sina umiza. Eh? Inaumiza. Sasa Mungu pia anaumia. Hataki wewe upungue. Yaani baraka inakuja inanyang'anya, inaondoka. Eh? Inakuja inaondoka, sio Mungu anafanya mambo kwa sababu Mungu anataka anataka muongezeke. Anasema nitabariki uzao wa tumbo lako, nitauongeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Yaani hata kama umeshapita kwenye michezo hii ya kubeba ujauzito, unatoka, unazaa mtoto anafariki. Yaani ujue uko kwenye laana. Hiyo ni kinyume kabisa na agano la Bwana. Na anayecheza na roho ni ibilisi. Amen. Usipoamua na kushtuka na kuchukia Yohana, ukasimama, shetani atacheza, atapoteza muda wako. Umri unaenda, unaendelea kupoteza watoto. Alafu watoto wakiondoka, unasema oh, Bwana ametoa. Hajatoa. Kataa hiyo michezo hiyo. Amen. Unamsingizia Mungu ametoa, hajatoa. Wala hakutaka atoa. Biblia kusema anataka watoto wazaliwe waje wamtumikie. Sasa mtu anajitumikia roho. Wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unabadilisha, unaama nyumba ile ile nyingine. Wanaendelea tena. Unaanza kushikia watu mapanga. Unaanza kushikia watu mapanga. Amen. Unaanza kushikia watu mapanga. Wewe tu amua kaa vizuri. Kataa hiyo michezo. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Baba sikio sana. Wanatakiwa kujaribu na usiwezekane. Haleluya. Amen. Sasa neno linasema aje? Sura 13, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongeza. Tena atakubarikia uzao wa tumbo lako. Uzao wa tumbo ukibarikiwa, penda, haondoki ondoki. Hapana, haiwezekani. Kwa sababu uzao umebarikiwa. Amen. Anasema na uzao wa nchi yako na nafaka zako na divai yako na mafuta yako na maongeo ya ng'ombe zako. Maana yake ng'ombe zako pia nao hataki wapungue, waongezeke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Waongezeke na wadogo wa kondoo zako katika nchi aliyowapa baba zako kuwa atawapa. Baba yangu alipaka na ng'ombe fulani, alikuwa amejenga zizi. Wale ng'ombe wawili ndio wanataka ng'ombe. Yale akizaliwa watatu tu najua lazima afe. Aidha afe yule mkubwa au aenda kisanga, lazima wabaki wawili. Tusikia anakula sijui sana ruhusi sijui gani, ndio mkaba mkufu. Maa sijui kafanyaje, hii yale miaka nenda rudi. Kale nikamwambia jamaa, hii zizi ni ndani wewe. Hii sikia. Kila siku ng'ombe wakizaliwa yani lazima. Nikisema lazima sitichumi. Yaani lazima mwaka na kuokoa kile
kidogo, mama atakutana tu. Au mama alikuwa mjamzito anakufa na mimi. Yaani michezo hiyo kila siku. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Moja. Moja. Baba yake yeye alikuwa. Baba yake alikuwa sio alimwambia nini? Alipaka Arusha atembea na bendera na mbili duniani. Alikiri kwamba alikera aliyofunga na ng'ombe. Hata wazae pale. Bwana asifiwe sana. Mpenda ukiona zizi lako aliongezeke. Ah, ujue kuna shida nayo. Kwa sababu Mungu leo tumjia hayuko hivyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa tajiki tunatakiwa kusikua hatua kabisa. Bwana asifiwe sana. Mpaka lile zizi baadaye litakuwa kabisa. Hata hii wiki iliyopita nilikuwa nilienda kumsalimia zizi liko pale siku nyingi. Kwa nini? Kachoka na yeye. Yaani unaweka ng'ombe tu kila siku hawaongezeki. Afadhali basi uuze upate mazao. Akizaa tu mkubwa kabla yeye anakufa. Mungu anasema kwamba ataongeza maongeo ya ng'ombe zako. Mstari wa 14. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu, mume wala mke aliyetasa kati yenu. Jamani, Biblia inatambua kwamba kumbe mume na mke wote wawili wanaweza kuwa na shida za uzazi. Amen. Tamaduni saa nyingine Mungu anaweza kuwa na shida, lakini hataki kukubali, yeye anamsikizia mwenzake tu. Ah, Biblia inasema kwamba hapata kuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu. Kwa nini Mungu anasema nitakubariki uzao wa tumbo lako? Maanake nitakuongeza. Alafu anasema anageuka huko, hakutakuwa na tasa. Unajua nini? Kwa sababu anajua amri anayotoa, agizo anayotoa kuongezeka halitafanikiwa kama kuna pepo na tasa. Kwa sababu akisema nimekuwa bariki ongezeka, afu zaidi uone, ndio maana anageuka anakemea kwenye utasa kwamba huu utasa hautakuwepo kwa upa wa baba wala wa mama. Ili nini? Anataka lengo lake la kuongezeka tu lifanikiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, haleluya. Kama hata unanisikiliza hujapata watoto, akataa hiyo kitu. Upo katika yale kwa watoto wapatikane, sio mapenzi ya Mungu kabisa. Anasema wala hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yetu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Yaani Mungu anakwenda mpaka kwenye mifugo kwamba hataki kuona tasa, mfugo usio zaa tasa. Kwa nini? Kwa sababu anataka kuona umeongezeka. Amen. Na kushika fedha ziongezeke. Haleluya. Kila mtu ashika kiongezeke. Kiacha kuhusu kiongezeke. Ndio maana hata mifugo anakataa. Roho ya utasa kwenye mifugo. Anataka mifugo ikue. Kwa sababu ile ni ishara ya uchumi kuongezeka kwa uchumi wako. Amen. 15 anasema na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Sema Bwana ataniondolea ugonjwa wote. Atakuondolea ugonjwa wote. Ah, sio mmoja bwana. Wote manake Mungu anajua magonjwa yote. Hayastahili kuwa sehemu ya mwili wako. Amen. Kwa nini? Anajua ugonjwa unaenda kinyume na nini? Na ile ahadi yake ya kukuongeza. Amen. Akisema wewe nitabariki kazi ambayo unayo, kafanye kazi. Asubuhi huwezi kuamka. Oh mimi. Oh ugonjwa umenikamata. Wapendwa, ugonjwa ni roho inayopingana na agano la Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana amesema nitakubariki utaongezeka. Ugonjwa umekushika kuna kwenda. Amen. Na bariki uzao wa tumbo lako. Muongezeke wewe. Ugonjwa
Kwanza unaposhika anza kuzaa. Amen. Tena ufe, ufe kesho. Mungu anataka watu waongezeke, waumini waongezeke, watu waumini Injili. Asubuhi kaza tunahubiri Injili kila mmoja anaumwa. Hiyo ndiyo tunahubiri. Watu wanaokolewa. Ugonjwa ni adui mkubwa sana. Amen. Mungu amesema kwamba hesabu ya siku zako nitaitimiza. Maana yake utaishi kadiri ya mpango wa Mungu alivyoamua kuishi. Ugonjwa huo unakusukumia kaburini. Mungu anasema ugonjwa wao ni msalaba wangu. Labda Bwana anaona naweza kuubeba he. Yesu aliumwa. Mbona alienda kubeba msalaba mwingine tena akisema ninayatoa magonjwa yenu? Sio yeye kwamba alikuwa anaumwa. Angeumwa Yesu kuna siku angelala siku mbili njiri. Wapendwa, ugonjwa ukipiga hodi pambana nao. Yaani hata kama unaumwa usiseme wewe usitie kitu kwamba huumwa ni kawaida. Hata kama mimi naumwa, bado ukili wangu utakuwa kwamba ugonjwa ni adui, haupasi kuwepo. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwenye Matendo ya Mitume 10:38, ugonjwa ni uonevu wa ibilisi. Mungu hataki, hataki kabisa. Hataki tu. Kwa sababu ugonjwa ni uonevu wa ibilisi. Jamani, sasa tunasema hivyo Matendo 10:38. Kwamba Yesu alipita kitenda matendo mema na kuwaponya watu walioumwa na ibilisi. Kama kuna baba anapenda kuona au mama anapenda kuona mtoto wake anaumwa, kashikwa na homa, basi unaweza kusema Mungu naye anawapata watoto wake magonjwa. Lakini Mungu ana upendo kuliko wewe unavyopenda watoto wako. Hapendi kabisa kuona ukiteseka na ugonjwa. Nitasema sasa, Bwana anaumwa aniponye. Baada ya maneno yake, lakini sehemu ya kwanza kabisa ya ufungua kupokea uponyaji ni wewe kufanya maamuzi. Acha kumuona Mungu akihusika katika magonjwa yako. Amen. Acha kukubali kwamba wewe ni msalaba umepewa na mbinguni. Amen. Mungu anataka kuhubiri Injili ya wewe kushika magonjwa. Yaani anatukuzwa wewe ukichaja roho, ukahubiri Injili watu waokolewa nje waende mbinguni. Amen. Sasa ukipata magonjwa Mungu anatukuzwa nini? Unataka kuhubiri Injili wewe. Ukafanya kazi ulizopata chakula wewe. Mwingine akiumwa anasikia raha watu wanapokuja kumuona. Asema ya fadhali wakija atakunywa soda. Asante, nakunywa soda. Ukifanya hivyo ugonjwa utaondoka. Wale wanapokuja ni satembeli wake. Akiumwa basi watu wote wakisikia melazo wote wanakuja sisi kwa kupenda. Sasa kwa mama fulani naye anakuja kuniona. Pole sana. Yaani unajisikitikia ndio unionea sasa. Yaani kama unafurahia watu kukutembelea. Shetani atacheza na wewe. Amen. Kwanza kwa kukwambia pole na usema asante inatokusaidia nini? Toka kwenye magonjwa. Haleluya. Jina la Bwana likalipwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa sababu aliye aina ya agano anasema kwamba atakuondolea ugonjwa wote. Anasema wala sitatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri. Yale maradhi uyajuayo ya Misri, Mungu anasema sitatia juu yako. Kwa nini? Waliona Misri uchumi ukiharibiwa na maradhi, wakiinuka nzige sijitawa sio ndani wewe, mvua ya mawe na harufu mazao, uchumi wote unaharibika, mifugo inakufa. Ndio ugonjwa unachofanya. Ugonjwa ni adui wa baraka zako, adui wa uchumi wako. Ugonjwa ni adui wa fedha zako. Maana ukiwa fedha tunaitumia badala ya kufanya vitu vingine, unatumia kuponya mwili. Mpendwa, mwili wako uchumi gani? Usisema mwili huu ni wagofu tu, ni mavumbi tu, sawa. Bila mwili hakuna binadamu. Binadamu ni roho. Roho ya nafsi. Anaishi ndani ya mwili huu aliopewa. Hapa duniani kanuni ni kukaa ndani ya mwili huu. Huu mwili ukiugua huu, hata huyo Mungu kazi hawezi kufanya. Kwa sababu Mungu anataka afanye
kazi na wewe. La sivyo Yesu angekuja mwenye malaika mwana huko. Mwe kwenye kutana na ubiri njini. Sio kazi yao. Kazi ya kubiri njini na kuponya watu ni ya kwako. Ndiyo maana ndiyo mtokea hilo Cornelius. Cornelio, kwenye sura ile ya 10 ya Matendo ya Mitume. Malaika kumhubiria njini pale, alimwambia, nenda Yafa kamwite Petro, atakwambia nini cha kufanya. Alikuwa anakijua lakini sio kazi yake. Kazi ya kuhubiri injili ni ya mwanadamu. Na ndio maana Yesu alipaswa kuwa mwanadamu ili ahubiri habari njema. Haleluya, haleluya. Alipaswa awe mwanadamu kwanza ili afanye kazi ya kuhubiri injili na kuponya watu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba alitoa mwili, maana yake nini? Roho wa Mungu aliamua kutoa ili ganda ili apate kutimiza kanuni ya kuishi duniani. Kanuni ya kuishi duniani mpenzi, lazima uwe na nini? Na huu mwili. Hauna mwili, haiwezekani kumtumikia Bwana. Ndio maana Ibilisi ana fight na mwili wako. Anajua mwili huu unamkaribisha Roho wa Mungu. Mkae pamoja alafu ufanye kazi ya Mungu kwa nguvu na mafanikio. Hataki tu. Kwanza piga huu mwili. Ukishindwa kuishi, Bwana atakwambia njoo mwanangu pumzike. Karibu mbinguni, atakukaribisha. Mbinguni utaenda na Ibilisi atasema afadhali. Nenda kakae huko juu. Hapo ndipo alipo kazi yangu. Anaanza kumtafuta mwingine. Wapendwa, swala la kujitunza ni la kwako. Ahadi zimetolewa, swala la kujiangalia ni la kwako. Matendo ya Mitume 28:28 inasemaje? Matendo ya Mitume 28:28 inasema, jitunze nafsi yako. Pamoja na lile kundi pia. Kwanza wewe ujitunze, alafu ndio uweze kulitunza kundi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana mwingine anakaa sema Bwana akisema ndio, hakuna mwingine akisema hapana. Akishasema ndio, wewe unataka kuichukua hiyo ndio mpaka hiyo kweli ndio katika mwili. Amen. Eh, unaweza kutabiriwa na isitokee. Kila tabiri iliyotokea inahitaji watu waombaji. Na wanaokiri kama Mungu anavyokiri mpaka mambo yatokee. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu anaposema nitakuondolea ugonjwa kati yako, ni kazi yake kuondoa ugonjwa. Lakini ukiutaka hauondoki. Bwana sasa, ukiutaka hauondoki. Baba anamshika mkono twende. Mtoto anakwenda. Baba mwachie mtoto. Au mzazi mwachie mtoto, si ndiyo? Ila mtoto anamchagua usema, "Niache," akatoa mkono, akakimbia porini. Uchaguzi wake yeye. Lakini sio baba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Baba asifiwe. Ugonjwa unaharibu uchumi wa Yesu. Ndio maana sitatia yale magonjwa kama nimefanya kwa Yesu. Kwa hiyo Mungu anataka ufanikiwe katika mambo yote. Fanikiwa. Amen. Agano la Mungu limeshikilia ahadi za baraka. Amen. Ahadi za kukuongeza. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Ahadi za nini? Za kukuongeza. Ndio maana ile wa nini? Yeremia 29 mstari wa 6 pale. Anasema hivi, mkaoe na kuzaa, watu wenu waoe na kuzaa, waolee wazae, mkaongezeke huko wala msipungue. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ndio baraka ya Mungu, muongezeke wala msipungue. Bwana asifiwe sana. Utasoma hiyo Yeremia 29 mstari wa 5 na 6. Amen. Jenga nyumba, nenda kaishi ndani yake. Amen. Panda mizeituni, mizabibu, nenda kale matunda yake. Mbona Mungu anataka kukupenda? Panda bustani, kula matunda yake, jenga nyumba, ishi ndani yake. Hapo asema kwamba oweni mkazae watoto wa kiume na wa kike. Sio oweni mkakae msipate watoto, hapana. Oza! Mwanza binti yako mume, mwanza kijana wako mke, wazae watoto wa kiume na wa kike. Hapo asema mkaongezeke huko wala msipungue. Mpango wa Mungu mpenda ni kuongezeka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen.
ongezeka na ukatae kufa kabla ya wakati. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ameandika wakati wako kufa, wakati umeshatumikia Bwana, umeleta matunda katika ufalme. Lakini ya jamaa anataka uondoke mapema. Anataka akatishe. Ndio maana Mungu anasema, "Hesabu siku zako zitatimiza." Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu ambaye anakata kabla ya wakati. Sasa na wewe kataa kupunguza muda. Sasa mambo ya tamaduni haya. Sasa mama. Sasa yeye baba akizaa tu mtoto akasema, "Ah, na mimi tena uzee ushaingia hivyo." Kwa nini nani mkuambia ukizaa tu uzee umeingia? Kwa maneno yako unaathiri nguvu ya mwili wako. Halo? Halo? Ah, yeye tushakuwa wazee tena. Mungu wetu ndio anaendelea kuwa kijana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Wewe kumbe unataka kuendelea, wewe ndio uzee ushaingia. Mimi ujana ndio umeingia sasa. Haleluya! Umsikii hayo, Musa ameishi miaka 120. Alafu bila sema kwamba hata jicho lake halikupungua nguvu. Mzee wa miaka 20 anaona kule. Jicho lake alikupungua nguvu. Biblia Kiswahili inasema jicho lake alikupofuka. Sio sahihi, wametafsiri vibaya, sio kupofuka pale. Ukienda kwenye tafsiri mbalimbali za Kiingereza inasema jicho lake halikupungua nguvu. Yaani kupungua nguvu. Kupofuka maana yake nini? Labda jicho lilipungua nguvu wakati miaka 80. Kumbe uongo. Unaweza kaangalia kwenye Kumbukumbu za Wafalme mstari wa 7 pale nafikiri. Amen. Kumbukumbu za Wafalme 7, wakati anakufa huyo Musa alikuwa na miaka 120 na anasema alikuwa na nguvu, hata jicho lake halikupungua nguvu. Bwana sasa. Hata jicho lake halikupungua nguvu. Mimi nataka macho yangu yasipungue nguvu. Naona hapa miwani. Vaa miwani lakini endelea kukataa hiyo hali. Amen? Ah, sio kwamba Mungu macho yapungue nguvu, yani mtoto mdogo macho yapungue nguvu. Ah, endelea kukataa. Mimi nimeshavaa miwani mara mbili. Nikiwa kwa 5-6 nimevaa miwani. Afu sija kaanza tumini hapa tena nirudi kaanza kwa. Yaani na vaya si kweli kabisa. Si kweli. Na ni tupu tabani. So what? Kwa kijani shida nini mimi? Kwa nini? Wanda, miwani malaki macho ya mfeli. Macho ya naoma, daya kasema, ataondoa ugonjwa wote kati ya Yesu. Ndiyo, kili uzima wa macho. Hiyo ni baraka yako. Amen? Hiyo ni baraka yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mwingine anaona miwani ni urembo. Amen? Aliye kuna wengine wanavaa miwani kila siku. Ya macho hapana, sio ya macho kurema. Of course, unaweza kuvaa miwani kuzuia vumbi au jua kali. Amen? Unaweza. Lakini mwingine anatamani kabisa kwamba yeye mwingine anaona kwamba akivaa miwani ana hekima. Anaonekana kama ana hekima mbele ya watu. Au ana busara, sijao sipindi wa maisha yamekamata vizuri. Ah. Okay. Okay. Ng'ang'ania afya ya macho yako, usiruhusu. Amen. Sisemi utupe miwani wakati macho hayaoni vizuri. Ah, kataa hiyo hali kila siku. Mshukuru Mungu aliyokuponya macho mpaka yafie. Yawe safi uone vizuri. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu anaposema ataondoa magonjwa ni pamoja na magonjwa ya macho. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Agano ni tangazo la Mungu la baraka. Kwa hiyo ni tangazo la Mungu la kukubariki wewe, la kukuletea ongezeko, la kukuletea ushindi, la kukuletea kuvuka. Amen. Ni tangazo hilo linalotoka kwenye kinywa cha Mungu likitangazia kwamba wewe umeongezeka. Wewe umeshika fedha. Wewe ni tajiri. Wewe
Amen. Ninatangaza kwamba umebarikiwa wewe. Umeshinda vita. Hata mtiro ukiroga au ugeti unapita juu ya maji ya uchawi. Hiyo ndio baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ukiona wakichezea mchezo yao upo kwenye yale upo kila siku kwenye ringi. Hey. Ujue kuna shida. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ah, haitakiwi. Haitakiwi uchawi wa kuweza, unakuwezaje? Hapana yeye. Uganga juu ya? Hapana uchawi ya ile wala uganga je leo. Haiwezekani mwana wa wale pengo akaruka. Hiyo mchezo ipo tu ndio lakini haiwezekani. Amen. Sio kwamba tukapa pole kwa ndugu zao tukavichoma. Wacha chini. Lakini tunasema nini? Biblia inasema haiwezekani. Haimletei Mungu utukufu wewe unaporogwa. Alafu nasema hapo mimi nimeokoka mtumishi wa Mungu. Wana kuroga na gani wewe? Haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu atukuzwe na mambo haya kwa sababu yanafanya ibilisi aonekane na nguvu kuliko Mungu uliyemfuatia. Mtu anatoka hapa atanitambua sasa anifanya yeye ameokoka atanitambua anakwenda. Na wewe tu unaweza kwa hiyo Mungu anaenda hapo. Anaenda kunichukulia uka. Mwambie nenda. Sisi tumeshakufa kwa na mchawi mwingi na tutafuta kila siku. Kila siku ndio njia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Amen. Okay, tuko pamoja. Amen. Tuko pamoja? Amen. Yule Balaamu yule. Amen. Sitaka Balaamu na wewe hivi, kwa kushaga, piga uchawi. Mungu akasema wewe haiwezekani. Mtu aliyebarikiwa halalikani. Hawezi kumlaumu kwa nini? Kumlaumu, haiwezekani. Nani wako utakipo kufaogopa wachawi na ugopa hivi na hivi? Haiwezekani. Wewe ndio kuhubiri injili, watu wakukabidhi vichawi vyao, uchawi wote. Lakini hivi ndio wewe ni shida hivi. Wewe anaweza kumwambia zako ya chama moto. Wewe unataka kushika. Na hata kwanza sasa huyu. Kumbe hata nguvu. Agano ni ni kiu ya Mungu. Eh, ni kiu ya moyo wa Mungu kukuona wewe ukiongezeka. Agano. Ni kiu ya moyo wa Mungu kukuona wewe ukiongezeka. Kuona maisha yako yamebadilika. Yamefanya kuwa bora. Amen. Agano la Mungu lipo kwa ajili ya kukuona wewe ukiwa umefurahi. Sema nimefurahi. Bwana anataka ufurahi. Unafurahije? Unafurahije umezungukwa na watoto wana njaa, wanalia njaa wajana kusiku toko jana. Kuna furaha kweli hapo? Watoto hawali. Hawaendi shule. Kila siku vurugu, hamna furaha. Si ndio? Mungu anataka aone umefurahi. Ataka aonde wewe umekuwa umezidisha. Maisha yako yakimtukuza yeye. Mbele za watu. Angalia ile Kumbukumbu 28 pale. Mstari wa 11 na 12. Angalia ile Kumbukumbu 28. 11 na 12. Biblia inasema, Bwana atakufanya uwe na wingi wa uhai katika uzao wa tumbo lako. Wingi wa uhere katika uzao wa tumbo lako. Umeona kwamba wewe unapozaa ufanyike kuwa wewe. Unaona hii ongezeko hili. Kama ni watoto waongezeke. Sio wapungue. Atakufanya uwe wingi na wingi wa uhere katika uzao wa tumbo lako. Na uzao wa wanyama wako na kwa mifugo, hata wanyama kiamua kufuga, Bwana atafanya wawe wingi. Na uzao wa nchi yako, kinachozaa kwenye nchi nadhani ni wapenda.
Nchi inazaa nini? Eh? Basi na kuongea. Nchi inazaa nini? Unajibu sisi. Pale anasema uzao wa tumbo lako uwe wingi. Wa wanyama wako uwe wingi na uzao wa nchi yako nchi inazaa nini? Eh? Nchi inazaa. Haleluya. Nchi inazaa. Unachochimba huko ukiongezee kiwe kingi kwa ajili yako. Amen. Haleluya. Maana Mungu anakupa wewe mpaka madini. Mawe ya thamani ya chimbo yaongezeke kwa ajili yako. Amen. Uzao wa nchi yako uongezeke. Kinachozaliwa kwenye nchi, kwenye ardhi kiongezeke. Amina. Amen. Of course na miti inayozaliwa kwenye ardhi ndio mazao yaongezeke. Kila kinachozaliwa kwenye ardhi kiongezeke. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jamani, huo ni baraka mdogo. Mungu anaongea haya yote kwa ajili ya watoto wake. Amen. Katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako katika nchi Bwana aliyowapa baba zako kwamba atakupa. 12. Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri. Atakufunulia kwanza hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake. Mvua ya nchi itatoka kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi yote ya mikono yako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe. Hivyo naona wazo la Mungu kwako. Mungu anataka wewe ukopeshaje. Anasemaje hapa, atakubariki mpaka wewe ukopeshe wengi, wewe usikope. Maanake nini? Wazo la kukopa sio la Bwana. Hata kama sehemu ya kukopa hii, mpaka kila kitu kisema Bwana kije kitokee. Mungu anapoona wewe mkopeshaji, eh? Sio mkopaji alafu unakuja kusumbuliwa. Bwana asifiwe sana. Sio mkopaji ambaye alafu unakuja fadhali kusumbuliwa. Bwana asifiwe sana. Halo. Tuko pamoja? Kwa hiyo agano la Mungu linatafuta likuongeze. Amen. Linatafuta nini? Likuzidishe katika kila jambo fanyalo. Amen. Kwa hiyo mpendwa, ni kunyenyekea tu mbele za Bwana. Amen. Jinyenyekee mbele za Bwana. Jinyenyekea mbele ya mapenzi ya Mungu. Mwache Mungu, mpe Mungu ruhusa akubariki. Amen. Akupe kile ambacho yeye anakiona kizuri cha kukupa. Mruhusu. Amen. Kaa tu relax. Kurelax lakini katika njia zake, katika vile anavyopenda. Utamruhusu Bwana akufanye vile apendavyo yeye, akusababisha uishi pale anapotaka yeye. Amen. Na ndio maana mara zote nasema katika nchi ya kupaya Bwana ni pale Mungu anapotaka wewe ukae umtumikie, ndio hapo baraka zako zinaenda kutangaza. Anasema nitakupa hiki na hiki na hiki katika nchi ya kupaya Bwana, uishi uimiliki. Maana yake nini? Pale ambapo Mungu anataka ukakae umtumikie, hapo ndipo agano lako litakwenda kujidhihirisha na utaona matunda yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini basi? Swali la kujiuliza uendelea nyumbani pendwa, kwa nini maisha yetu yaani yako kinyume, eh, yanapigana kabisa na ahadi ya Bwana? Maisha yako yanapinga kabisa alichosema Bwana. Bwana amesema nitakuongeza, nitakubariki, nitakupa watoto. Amen. Wang'ombe wako waongezeke, mali, fedha, mazao. Afu ukijiangalia wewe unashindwa kujua hivi nianzie wapi mpaka hili jambo litendeke. Bwana asifiwe sana. Amen. Sijui umeelewa. Jiulize tu kinachosema hapa na nayo maisha nayoishi mimi ni kweli vinaendana au Mungu anaonekana mwongo? Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu akishashindwa
anakuja kusema ah, Mungu amesema nini? Jisaidie kwanza nami nitakusaidia. Kwa anaenda kwa waganga huku. Sasa anasema jisaidie nami nitakusaidia. Ameshindwa kuishi kwa imani. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akiwa na msingi kusitasita, Bwana anafurahia. Sasa watu wanashindwa kuishi kwa imani, anasema amesema jisaidie nami nitakusaidia. Kwa anaenda kwanza kujisaidia. Okay. Kwa nini maisha yako? Kwa nini maisha yetu hayaakisi ukweli wa agano la Bwana katika kitabu chake? Bwana ametamka huu ahadi mpaka naonekana mwongo. Ni kweli anashindwa kutubariki? Amen. Ni kweli anashindwa kusababisha tuishi miaka mingi yenye uhai na afya tena? Ni kweli Bwana anashindwa kuondoa magonjwa katika miili yetu? Bwana kinachosema huu na kinachoishi ni tofauti. Kuna mahali wapendwa, tunahitaji kutubu. Kutubu maana yake ni kugeuka. Baba Mungu, samahani, nilikuwa naenda kinyume na mapenzi yako, au nilikuwa naenda huku kumbe wewe unaenda huku. Tunapaswa kumfuata Mungu katika hatua zake. Usidauti neno la Bwana. Shika neno la Bwana, funze, alafu mruhusu Mungu ashughulike na maisha yako. Amen. Ndio Bwana Yesu anasema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo imesha kulemea sana. Hautaweza kuibeba peke yako. Ukijifanya power unakufa mapema. Hebu sikia wale mapower wako wewe. Eh? Wapo wale mapower. Kuna wakati kwa tudanganya hapo. Si power fulani na kuja sijui. Wao anaishika nini? Gari kwa jino. Gari nafuka kwa mlewa mshika mwene hii gari yoyo. Anakaa hapa naeta kwa bao gari inapita kwa kuu. Wanaeta kwa paa wani. Ukijifanya paa wewe mbibanja mizigo, mpendo kwa kwa maana Yesu anajua uwezi. Ndiyo wana nasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mizigo na kulemea utakusababisha usumbuke. Asa mimi nitakupumzisha. Mimi nitafanyaje? Nitakupumzisha. Nitakupa agano la Ibrahimu baba yako ulijoi maisha. Wapendwa, ndani ya agano hakuna kusumbuka. Hakuna ugumu wa kubeba mizigo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mathayo 11:28, si ndiyo? Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Hiyo kauli Mungu pekee akaweza kuizungumza. Anakupenda sana, hataki ulemewe na mizigo. Waraka wa kwanza wa Petro 5:7, mtwishe Bwana fadhaa zako zote. Hiyo mizigo yako hiyo inayokusumbua inakuletea fadhaa, mtwishe Bwana. Amen. Mtwishe Bwana fadhaa zako zote, kwa kuwa yeye hujishughulisha sana na mambo yako. Anaangaika mno Bwana ajishughulisha na mambo yako. Usikubali kubeba fadhaa, mtwishe Bwana. Na Zaburi ya 55:22, si ndiyo? Zaburi ya 55:22 inasemaje? Mtwike Bwana mzigo wako naye atakutegemeza, hata mwacha mwenye haki aondoshwe milele. Mtwike Bwana mzigo wako, huo mzigo ulionao uweze kubeba, mtwike Bwana. Alafu asema ukisha mtwika yeye atakutegemeza. Sasa mara nyingi tunapenda kubeba mizigo atumpi, alafu asema Mungu nisaidie, tukwambeleze nikusaidie, acha mzigo wangu nisaidie Bwana, mzigo umenilemea. Anataka kubeba unamwangalia. Sasa unalia nini? Siwezi kusikia story, mtu anapewa lift lakini ndio hata bado uko kichwani. Hataki kuliamini gari libebe mzigo. Sasa ule mzigo unaendelea kumpinda shingo. Biblia inasema mtwike Bwana zigo lako. Zaburi ya 55:22, si ndio? Naye atakutegemeza. Kwa sababu kiu yake ni kuto kuona wewe ukiondoshwa. Kuondoshwa maana yake kufa kabla ya wakati. Zigo linaua. Fadhaa zinaua mapema. Zinaleta mapresha, masukari na nini? Hofu. Mungu hataki. Ili atimize umri wako wa maisha, anataka nini? Fadhaa zako abebe yeye.
Faka zaka bebe nani? Yeye. Na ukiona una hofu kuhusu jambo fulani, ujue bado umelitwisha. Oh mama naogopa hivi. Hebu nitakula nini? Ukishafisha kwanza unapata amani tele sana. Ukiona moyo wako hautulii, ujue kwanza unajifisha una wewe mzigo. Nina kwanza nikalike sana. Mzigo unaendelea kukusumbua kwa sababu umeubeba wewe. Ishara ya kwamba mzigo umeshafisha kwanza ni wewe kuondoka kwenye hofu. Unaondoka kwenye hiyo unapata amani tele unaimba tu. Kwa sababu mzigo nao mwingine. Mwenye mzigo sio wakati seta. Wewe kama una mzigo unateseka. Wapendwa. Bwana ametuleta kwenye agano la baba, agano la Ibrahim ili tuishi maisha yenye furaha. Tuishi maisha yenye ugeni utele. Maisha yenye baraka. Maisha ya Eden ambapo Adam hakujua hata lolote kwamba limekosea. Haya mambo tunaweka sehemu kwa sababu Adam alitoka kwenye mstari. Na ndio maana Yesu alirudi ili aturejeshe kwenye agano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na agano lile mpendwa alishughuliki tu habari za huko ah. Mstari wa 12 kwa Kumbukumbu ya 7 hiyo utaona pale ukiende ukitii neno langu ukiendana na vyotaka mimi madaka nini? Mungu hataki dhambi. Amen. Baada tunasema kwamba hawa wawili basi kama hizo wao pili baraka kwa baraka maana yake dhambi nje. Amen. Baraka maana yake nini? Dhambi nje. Ndio maana sababu kwamba ukienenda kama ninavyotaka mimi hizi baraka zinakwenda kwako. Maana yake nini? Kwanza toka kwenye dhambi. Toka na mimi ukokoka. Na ukiokoka tembea kumpendeza Bwana. Acha kwanza wasiwasi na kukataa neno la Mungu linavyosema. Huko ndio kukumpendeza Bwana. Amen. Haleluya. Na baraka na agano hili pia linashughulika mpaka maisha yako ya kimwili. Mwili wako uwe mzima. Kiasi. Pokea uzima kwa jina la Yesu. Haleluya. Pokea ponda kwa jina la Yesu. Ujawahi kuokoka nataka leo kuokoka kwa maisha. Aumonee aibu jirani. Tembea mbele hapa. Nikuombe. Baraka hizi na zaka za kumpa kwa Yesu maisha na kukataa dhambi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yupo ambaye anataka kutengeneza na Bwana. Hakuna. Mara nyingi mimi wasiendagi. Mimi naendaga straight tu. Mwingine anataka mpaka kawe kwa kaibu. Oh, sasa.